Kwa mara nyingine tena karibuni katika lugha ya kompyuta kwa lugha ya Java. Tafadhali fungua Eclipse yako. Kama bado hujaifungua basi nenda kwenye Eclipse yako alafu ifungue. Mimi tayari nimeshafungua hii hapa. Kwa hiyo leo utajifunza jinsi ya kutengeneza array na jinsi ya kuhifadhi habari au data katika kupitia array na umuhimu wa array. Array ni njia nzuri kabisa ya kuweza kuhifadhi data kutumia mfumo mzima wa array. Kwa hiyo kwa kifupi tu tuende katika box yetu ya Java 2019 tutengeneze class nyingine hapa, njoo hapa, nenda kwenye source, nenda kwenye new, nenda kwenye package, tuipe jina p array. Alafu maliza hapo, njoo katika hii package tena, hiyo ya p-array, bonyeza kulia, njoo kwenye new, njoo kwenye class, tuipe jina, tutaita array data. Sawa, njoo maliza pa. Halafu tutengeneze hii program. Tayari tumetengeneza class yetu array data. Kwa hiyo tuanze ku program. Halafu fungua hiyo, funga na hiyo. Hii ni void. Kwa hiyo toa hiyo. Okay. Kwa hiyo tutengeneza kwanza array ya integer. Tupe jina la box. Hivi ndio ndivyo jinsi unavyotengeneza array. Sawa? Hivi ndivyo anavyotengeneza, hivi ndivyo array inavyotengenezwa hivi. Kwa hiyo fuata ninavyofanya, tufanye mfumo mzima kwa pamoja. Sawa. Kwa hiyo hizi naotengeneza, hizi ni mfano, hizi ni kama vile box. Sawa. Okay. Kwa hiyo tumetengeneza array tukaipa jina la box. Hii array ipo na boxi tatu. Box moja ipo na mizigo 10, box ya pili ipo na mizigo 50, box ya tatu ipo na mizigo 100. Kwa hiyo nitakuonyesha mfano mzuri wa jinsi hizi boxes zinavyo zilivyo. Maana yake mfano ni huu. In comment, kwa hiyo weka comment hapo. Sawa. Kwa huu ni mfano box tatu. Na array inaanzia katika position ya array au unapoanza kuhesabia array unaanza katika 0. Kwa hiyo hapo ni 0. Kwa hiyo hii 10 ipo katika hii 10 ipo katika position 0, ipo katika 1 na hiyo ipo katika 2. Sawa? Kwa hiyo nitabia tena hapa chini ni ziweka ili mtu aweze kuona vizuri. Okay, kwa hiyo hapa ni 10, ili box lipo hiyo 10. Kwa hiyo ili box lipo katika position 0. Na ili box lingine lipo katika position 1 na ili box la tatu na la pili la tatu lipo katika position namba 2. Kwa katika array unaanza na 0 wa 1 2, badala ya kuandika 1 2 3 unaanza na 0 1 2, ndio position ya array ile. Kwa hiyo hapa ni mfano, ni kama vile unaweza kusema kama tu mfano kwamba upo na hizi ni gari, kwa mfano hizi ni gari, alafu hizi ni parking. Kwa hiyo kila gari ipo na parking yake. Kwa hiyo gari hii ya kwanza ina parking yake 0, gari ya pili ina parking yake 1, gari ya tatu ina parking yake 2.
Kwa hiyo ndo mfano wa array. Kwa hapa ni kila bongo nake. Hii kat... Java yenyewe ndani ya mambo ambayo hatuyaoni ndani ya hii program, ndani ya Java penyewe, Java inafika natengeneza hizi boxes zipo kama hizi, lakini hatuwezi tukaziona, ambapo inahifadhia hizi data hizi hapa. Sawa? Kwa tutengeneze box nyingine. Hii ni box ya aina ya namba isiyokuwa na vichele, manake namba kamili. Hii ni aina ya namba kamili, manake integer. Kwa tutengeneze aina ya boxi ya maandishi. Tuite hapa, tuite box number 1. Mfumo ni hule hule tu. Sawa. Ila kwa sababu hii ni boxi, hili ni aina ya box ya string, kwa tutaweka hizo quote mbili juu. Alafu kwa tuweke nyingine tuseme 200. Sawa. 300. Usisahau kuweka quote mbili 300. Okay. Alafu na 400. Sawa. Vile vile mfumo ni hule hule. Kila boxi hapa ipo na position yake. Kila box imeshatengenezewa box lake. Sawa? Mfumo ni kama hule hule tu ya. Manake hili boxi lilivyo vitu 200 tayari limetengenezwa box. Java tayari imeshatengeneza boxi ndani ya hii program na ikahifadhi hivi vitu 200 ambavyo vimo katika hii box. Kila kitu. Nimetoa mfano mzuri hapa, ni kama vile hizi ni gari. Ngoja tuweke na hapo, tukopi hizi hapa. Sawa. Tuweke na hapa hivi. Kwa hiyo bila takukopi, so 200 300 na 400. Kwa hiyo kila box moja ipo na vitu. Sawa. Kwa tuchapishe basi, tufungue hizi boxi. Tuko na boxi na boxi number 1. Kwa hiyo kufungua tumeshaona kwamba tunaweka funguo system dot out print line. Huu ndio funguo ambao tutakufungua program au kutengeneza program au kuchapisha program, lazima utumie ufunguo. Sawa. So kwa sababu ni array, tunasema box, tunaanza kufungua box la kwanza, box. Alafu tunaweka kama tulivyosema awali. Sawa, hili box tunaweka position ya hili box, ya hili box ya 0. Tukiweka 0, maana tunasema kwamba hili box 0 limo emo vitu 10. Hivi vitu 10 limo ndani ya hili box la position 0. Sawa, ngoja tufanye. Hii ya juu ni position au mahali. Sawa. Mahali ambapo hizi boxes zimehifadhiwa, mahali zilipohifadhiwa au mahali hizi gari zilipopaki kwenye parking namba 1. Kwa hiyo tunakuja tunachapisha, tuchapishe. Hapo ndo utaelewa vizuri. Unaona? Kwa position 0 imoemo vitu 10. Sawa, hii position 0 imoemo vitu 10. Sawa. Sasa tuchukue na hapa tuweke hapa chini ili tuweze kwa mafundisho haya. Sawa, kwa hiyo hii itakuwa ni ya hii nyingine. Kwa hiyo tuendelee, tuseme tumechapisha box hiyo, tuweze tuweke box nyingine. Box tuweke position. Sasa tunataka tuchapishe vilivyomo katika hii position number 2. Tunaweka hapa 2. Sawa, ngoja kuachanisha hapa kidogo. Tuchapishe. Naona? Kwa tunaona hii position namba 2, ambapo ndo hii parking namba 2 au position namba 2 imo vitu 100.
vitu 100 hivi hapa. Vitu 10 hivi hapa, 100 iko hapa. Sawa? Tukopi hapa, wewe tuchapishe ilo boxi la maandishi ya herufi. Ambapo ni box namba 1. Na vile vile una change tu jina la box kwa sababu itakuwa usipo change itachapisha ile box nyingine. Kwa tunasema vile vile tuchapishe, tunachapisha box ile hapa tuseme hizi tulite strange, ndio zinavyoitwa strange. Alafu ile hapa tulite integer. Sawa? Chapisha. Imesogeleana sana kwa hiyo watoto wetu. Yeah. Okay, unaona? Kwa imechapisha hii position 10. Sawa, ngoja tuachanishe hapa tu na nyota. Hapa na nyota. Okay, weka hapa LN na weka hapa no, weka LN ya pili, hiyo ya juu siweki, weka LN ya pili hapa ambapo iende kwenye line nyingine, hiyo ya juu ya chibrefu. Okay, naenda. Okay. Kwa tunaona kwamba hii ndo hii na hii ndo hii position hii na hii. Lakini hapa bado haijachanisha kidogo, ngoja tuichanishe. Hapa. Bado ya chanisha, wateki chanisha hapo. Okay, so tunaona kama hii box ya juu hii hapa ndo hii hapa, manake hii ya chini tuweke hapa, tuseme hii ni strange. Kama fundisho zaidi tuseme hii ni strange. Strange. Alafu tuweke hapa integer vile vile kama mwanzo. Na tumeweka mwanzo huko. Sawa? Chanisha kidogo. Okay, sawa. Kwa hiyo tunaona hapo vizuri kwamba programu ipoje. Sawa? Kwa hiyo tunaona kwamba hii za mwanzo tumeweka position 0, ndo position 0 ipo na 10, position 0 ipo na 200. Sawa? Position 0 ipo na 200, position 2 ipo na 400, na position 2 kwa integer ipo na 100. Okay. Kwa hiyo tunasema sasa ngoja tuchapishe hizi namba zote zilizomo humu. Hizi namba zote tuweze kuzichapisha. Kiurahisi tunatumia for loop. For loop ni mfumo wa kusema kwamba tunaenda katika kila position au kila mahali iliyopo habari au data. Tunaichukua hii data, tunaiweka sehemu fulani. Tunachukua na hii hapa tunaijumlisha katika ile data ya mwanzo, inakuwa manake hapa inakuwa hapa kwenye position, na hii hapa inakuwa kwenye position, alafu tunachapisha zote. Manake tunazichukua zote hizi tunazihifadhi sehemu moja, alafu tunafika tunazichapisha. Ndio inaitwa for loop. Kwa hiyo tutatumia mfumo wa for loop kuweza kuchapisha. Kwa hiyo kama mtu ulikuwa bado haujaelewa
jinsi ya kutumia for loop. Kwa hiyo hapa utaelewa. Sawa? Kwa hiyo tunakuja hapa. Ngoja tupandishe juu kidogo hapa. Okay. Kwa tunasema hivi, kufuata ninavyofanya ndio tunaandika for loop. Nasema for int I, sawa, equal 0 I maana okay, nitaongea kwa Kiswahili. Okay. Ngoja hii kidogo itakuwa ngumu. Ngoja nifanye tu tunasema tu okay. Tunasema for int image, sawa, tunatafuta jina la hii array, tunaweka box. Hapo nitaelezea maana yake, naweka box. Sawa? Alafu weka curly brace, fungua curly brace, afu kibonyeza tu enter, curly brace nyingine itajifunga hapa. Close curly brace. Unaona imeongezeka nyingine hapa. Sawa? Afu mwana sema, uchapisha system. Dot out dot print line. Okay. Afu hapa tunaweka katikati, tunaweka box. Sawa, alafu nitaelezea hapa kwa kidogo, nitasema kwa maelezo hii ni box la integer. Manake int ndio integer. Okay, hili ni box la integer. Sawa, hapo tutasogeza mbele kidogo. Kwa hapa kinachofanyika hapa, ngoja nielezee hii for loop kwa kifupi kidogo. Sawa? Kinachofanyika hapa ni kwamba tunasema chukua habari zote zilizomo katika hili boxi la array tulilolipa jina la box, ziingize katika hii variable tumeita emerge. Emerge maana yake emergence, maana yake tunaitumia kwa dharura. Weka hizi habari humu, halafu ukishaziweka hizi habari humu, hapa tunazichapisha. Tunachapisha vyote vilivyomo katika hizi box. Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni kwamba inachukua array, hii loop inakuja kwanza hapa, inachukua i10 inakuja hapa i10 inachukua i10 inaingiza humu. Inakuja tena, inachukua 50 inaleta hapa, i50 inaingiza humu. Inakuja inachukua 100, i100 inaingiza katika ile box. Alafu inaihamishi hapa, halafu hapa tunapata tunachapisha. Ngoja nichapishe uone. Huo ni mzunguko ambao hatuoni, lakini ndio ndivyo DC computer anavyofanya. Sawa? Okay, kwa hiyo hapa okay, hapa badala ya kuchapisha, sawa, badala ya kuchapisha majibu au namba au data zilizomo katika hii, ili ni jambo muhimu, badala ya kuchapisha habari zilizomo katika hili box. Sawa? Hii array imechapisha mahali ambapo hizi boxes zinapohifadhiwa. Sijui kama tunaelewana vizuri hapa. Maanake imechapisha mahali ambapo hizi boxes zinapohifadhiwa. Hizi boxes zinahifadhiwa hapa, ndipo hizi ndio memory place au sehemu ambapo hizi boxes zinapohifadhiwa. Ndio hii array imechapisha. Badala ya kuchapisha namba zilizomo au habari tulizozitaka zichapishe, imechapisha sehemu ambapo hizi namba zinapohifadhiwa. Manake kwenye zile box ambapo hizi namba zinapokaa,
ndio imekuja kuchapisha. Sawa. Kwa hiyo hapa inabidi tu angalie jinsi gani ya kuweza kugundua ni kwa nini imefanya hivyo. Okay. Nitaelezea tu kwa kifupi. Unaona hapa badala hapa hii unaona nimeweka box. Na wakati tayari kama nilivyoelezea mwanzo hizi data habari tayari zilishahifadhiwa humu na zikaletwa katika hii variable ya image. Kwa hiyo hapa imechapisha sehemu ambapo hizi data zimehifadhiwa ndani ya kompyuta. Hii ndio memory. Hii memory ili jina ile hapa inaishia kwenye 742742. Sawa. Hii ni memory place, sehemu ambapo zimehifadhiwa. Kwa hiyo hapa inabidi nitakiwa niweke image. Ni muhimu sana. Hii ndio memory place. Kwa ninachapisha tena. Kwa unaona hapa imechapisha. Hili ni box la integer 10, hili ni box la unaona hili ni box la, kwa hiyo imechapisha kila mahali. Haina shida, copy hapa. Sawa, copy alafu weka hapa chini yake. Alafu toa hiyo pale mwanzo, toa. Vuta hiyo juu. Alafu tuje hapa. Vuta hiyo, tuache nani peke yake. Alafu ndio hapa tena chapisha. Sawa. Okay. Kwa hiyo hapa bado inaendelea kuonyesha maandishi haya pamoja na namba ndani, kwa sababu yote ingaliki ndani ya hii loop. Kwa hiyo hapa tutakachofanya tunachukua hii hapa tena tunaikopi, tunaweka chini kidogo ya hii loop. Tunaweka hapa. Sasa pale ilikuwa ipo ndani ya loop. Inatambia kwamba iwezika. Okay, rudishe pale. Kutakachofanya tu kwanza, funga ya hapa hii. Au weka line hapa. Okay. Okay, kwa vile vile unaona inaandika mara tatu. Hili ni boxi la integer 10, hili ni box la integer, na hili ni box la integer hiyo na hiyo na hiyo na hiyo. Maana navyo navyoandika. Sawa. Kwa hapa tufunga hii hapa, weka comment hapa, alafu tuchapishe tu namba tu. Sasa kwa mafundisho haya tu kuweza kuwa kwa muda. Okay. Kwa hapa imeprint 10, 50, 100. Weka hapa run ili iweze kuziachanisha dogo. Okay, unaona kwa hiyo imeprint hapo 10, 50, 100. Sawa. Kwa ifungua hii comment pia, alafu hapa katikati weka tu hizi alama. Kapisha. Katika mafunzo ya programming inabidi unakuwa unajifunza, unafanya mazoezi kwa sana, ndio utakuja kufahamu vizuri kabisa jinsi ya kuprogram. Lakini kama ufanye mazoezi, ufanye upitii, usome vitabu, utachukua muda kuelewa, lakini utaelewa tu. Okay, kwa hiyo tunaona kwamba imechapisha 10, 50, 100. Sawa? Kama jinsi zilizokuwemo pale. 10, 50, 100. Sawa? Tukitaka kuzichapisha kiurefu, inabidi tutoe hii ln afu kabito hiyo hapo, lakini watu tukue muda tu hapo, tayari natosha. Tuchapishe na hizi box za strings. Sawa. Kwa hiyo mfumo ni hule hule tuliotumia pale. Sawa, mfumo ni huo huo tu. Tunakuja hapa chini, tunatengeneza for loop.
Sawa, ni strange, so for strange tuipe jina image, tena tuna change image 1 kama jinsi tulivyotoa box 1. Unasema box 1 calibres, close calibres. Sawa, alafu yeah, tuna copy hapa, tunaleta hapa, alafu tukiwa tuna change jina tuite image 1, sababu tumeita image 1 ndo hii hapo. Kwa hiyo mfumo ni ule ule. Sawa, hili hii array, hii for loop inakuja hapa, inachukua 200 inaleta katika hili, katika hili box moja, hili box moja linaweka katika image 1. Loop inarudia tena kwenye box hili hapa, inachukua inaleta hapa, hii inaleta hapa. Loop inarudia mpaka vile position naisha 0, 1, 2. Kimalizikia kwenye 2 kama tulivyo na position pale, 0, 1, 2, inafika inaangalia hakuna kingine cha kufanya, inarudia hapa, inafika inakuja hapa, inachapisha. Sawa? Kwa hiyo tuje hapa tena tukopi hapa. Tuweke hapa juu. Alafu change tu, tuweke alama nyingine tu, onyesha alama. Sawa, alafu chapisha hii hapa. Okay, kwa hiyo watu weke tuseme, tuseme hapa tu kwa tu ya ni hapa eh, natupe jina hapa tuseme string eh? Okay, run. Okay, anaona watu sogeze mbele kidogo tu, achanisha kidogo na tena hapo. Wako naona string inaandika ime box 200, 300 na 400. Sawa, tuongeze hapa hapa kwenye vile vile kwenye integer. Integer hapo. Chapisha. Vile vile unaona kwenye integer imechapisha 10, 50, 100. Sawa? Integer hapa 10, 50, 100. 10, 50, 100 na string 20, 300, 200, 300 na 400. Kwa hiyo tumeona, tumejifunza kwa kumalizia, tumejifunza kwamba array ni mfumo wa kuhifadhi habari, ni mfumo mzuri wa kuhifadhi habari katika lugha ya Java. Sawa? Pia unaweza kupata, unaweza kutumia array katika lugha nyingine kama vile C, C++, C Sharp na lugha nyinginezo. Zote zina mfumo wao wa kutumia array. Na tumeongelea kwamba kila box lipo na position. Tukasema kwamba sawa, box 10 lipo katika position 0, box 50 lipo katika position 1 na box 100 lipo katika position 2. Hivyo hivyo katika string array au array inayotumia maandishi. Unaweza kuweka namba, hapa tumeweka 200, 300, 400 au tunaweza tukageuza hapa tukaweka 1 200 kwa Kiswahili itatumika vizuri tu, manake inatumia maandishi na namba. String inatumia, inachukua maandishi na namba, unaona 200. Sawa, lakini integer haiwezi kachukua maandishi, ni string peke yake ndio inaweza kuchukua maandishi na namba. Kwa hiyo tunaona hili box 200 lipo katika position 0, box 300 nilivyo 300 ipo katika position 1 na 400 katika position 2. Kwa hiyo tumejifunza pia
jinsi ya kuchapisha kupitia mfumo wa position, manake position 0, position 2 au position yote kutokana na ukubwa wa array yako. Hii array ina ukubwa wa 3 ambao unaanzia kusabia kwenye 0, 1, 2. Tukajifunza pia jinsi ya kuchukua habari zote au data zote tukaziweka kwenye for loop, alafu kupitia hiyo for loop tukaweza kuchapisha. Sawa, ni mfumo mzuri. Kwa hiyo tumetengeneza for loop, tukasema kwamba hii box, hii for loop inakuja inachukua habari moja moja, inaingiza katika hili boxi, na hili boxi linafika linaziweka hizi habari kwenye hii emerge. Halafu emergency inafika inachapisha kupitia ufunguo wa system.out.println. Kwa hiyo mfumo ni huo huo kwa integer na string. Nadhani hapo tumeelewa. Tafadhali kama hujaelewa au kuna maswali yoyote, basi weka comment au niandikie chini, nitaweza kukujibu na kukuelewesha vizuri zaidi ili uweze kufahamu pale ambapo unatatiziwa. Asanteni sana, na mafundisho yetu ya array kwa siku ya leo yanaishia hapa.